Si shida. What I'm trying to say, yeah. Wasanii wa Mombasa hawajui brandi yao, kitu cha kwanza. Watu wanakaa kama mihogo, wameparara bro. Wameparara? Sana. Wameparara, tunaona wasanii wakubwa kama Otile Brown, wametoka Mombasa. Otile Brown si mcoast, Otile Brown ni mjaluo. Otile What Brown are you saying? Mcoast, anatuambianga yeye ni mcoast bana. Mcoast wa wapi? Otile jina yake ya mwisho. Otile Brown. Na tena kwa chani yetu hapa Sunrise naongopa, tumekutana naye hapa msanii mkubwa anaitwa Onyungulo mwenyewe kutoka Mombasani, na kijana ametembea Mombasani, amepiga comedy huko na amefika hapa Nairobi, amezunguka, amechapa kazi, amejituma sana. Yani wewe Onyungulo mwenyewe, yes. Na kuuliza, unaweza compare aje wasanii hapa Nairobi na wa Mombasani? Usiongelea msanii wa Nairobi alafu unamkompea na msanii wa Mombasa. Kwa nini bro? Nairobi bwana ni hii ni country kivyake. Nairobi ni country. Siwezi ita city ama nini. Si, Nairobi ni country. Si Nairobi ni country moja bro, na Mombasa. Bro, wasanii wa Mombasa wameng'ara. Wewe angalia kwanza vile una shine babu. Angalia angalia shida. Kitu hiki lebo. Kushine si shida. What I'm trying to say, yeah. Wasanii wa Mombasa hawajui brandi yao, kitu cha kwanza. Watu wanakaa kama mihogo, wameparara bro. Wameparara? Sana. Wameparara, tunaona wasanii wakubwa kama Otile Brown wametoka Mombasa. Otile Brown si mcoast, Otile Brown ni mjaluo. Otile What Brown are you saying? Mcoast, anatuambianga yeye ni mcoast bana. Mcoast wa wapi? Otile jina yake ya mwisho. Mombasani. Otile Brown jina yake ya mwisho anaitwa nani? Eh, hey, jina yake ya mwisho. Si ni mjaluo huyo. Nitafutia alafu urudi. Hakuna msanii wa Mombasa ambaye ameng'ara. Wasanii wa Mombasa wote wanafanana mihogo. Sio ma TikTokers, sio musicians, sio ma actors. Angalia kipindi cha Sultana, wote walimaliza Sultana. Where are they? Si wako, wanaendelea. Kuna hata mmoja umemwona vipindi zingine ama? Kuna bwana. Wanafanya kazi gani? Nimechapa show na watu wa Mombasa, nimechapa show na wasanii wa Nairobi. Hmm. Msanii wa Nairobi akiingia show unajua unadhani yani ni wale wachezaji wa England wanaenda kucheza game. Unaongea nini bro? Msanii wa Mombasa anakujanga na Crocs. Eh? Wa Mombasa? Kirikiri. Si vile wamezoea starehe. Hakuna kitu kama hiyo bro. Hawajielewi. Utalala paka saa 9 za mchana. Wanawake. Habari gani? Ha? Sasa acha nikwambie. Utalala paka saa 9 za mchana. Utang'ara saa ngapi? Pesa utatoa wapi? These people are very broke. Very lazy. Ukipata ma TikTokers mdomo hawana kitu, hawaendi mali, wanarogana wenyewe kwa wenyewe. Hii sijaijua. Hawana nyota. Ala, like, nyota hawana na nyota zinatoka Mombasani huko. Let me take an example of Pastor Ezekiel, nyota zinatoka huko. Ezekiel mwenyewe alitiwa ndani, ajua mbona nyota haikumsaidia kutoka. Let me tell you. Watu ambao wamarked Sultana, ni nani umemwona hata ana advertise kitu? Hata ama advertise yao. Hakuna by the way, lakini. Hakuna. Lakini ile ili boost Citizen TV. Sasa ni nani TV? Atakubali? Ili Citizen boost. Lulu Hassan ndiye alisaidia hawa watu. Tusaidiane ukweli. Eh, na Lulu Hassan bado anatoka coast, sawa? Lulu amekuzwa Nairobi. Oh. Lulu ni Muislamu wa Nairobi, sio Muislamu wa coast. Lulu hata Mombasa ajui kule. Anafanya kutembezwa tu. Kutembezwa? But the fact is wasanii wa Mombasa hawajielewi. These people have to change. Kujeni Nairobi at least ka vacation. Masauti Kenyan boy. Masauti ni mduruma tu. Si ndio si wa Mombasa. Masauti ni mduruma mjinga tu. Sio ile ngoma yake ati wako na nandia vile ina trend. Na ngoma gani? Uzee ukija, unaelewa? Hiyo ni ya Ulipo, nani, Otile Brown? Hapana, ile ya uzee ukija na dia na... Ha? Masauti. Ndugu yangu kameramani, nisaidie hapa. Uzee ukija. Hii ngoma ni ya nani? Nadia Mukami na nani? Masauti. Hakuna hapo. Kitu. Sasa hiyo ngoma imeandikwa na Nadia Mukami. Ushaelewa kaka? Nipate vizuri nifatilizie. Yeah. Ngoma imeandikwa na Nadia Mukami. Ikapewa Masauti. Aka deliver. Si kuna mistari yake hapo. Lazy people ataandika mistari saa ngapi? Anamwambia unani anakudanganya msanii wa Mombasa anaweza. Msanii wa Mombasa anaweza andika muziki. Hawezi andika. Ile Kiswahili imetumika hapo ni ya Mombasani. Kiswahili ya kiduruma. Ingekuwa imeandikwa na Nadia, acha nikuambie, angekuwa anaita zile inaitwa mshirizi ama inaitwa nini? Zile stretch marks. Acha nikuulize hivi. Angeziita wewe ni mwana media, wewe ni mwana media ama umekuja ligi kushindana? Si ligi mimi sijakuja kushindana. Mimi nakufunza kushindana na wewe kwa sababu nimepiga show, nimepiga show Mombasa, kwa sababu umetembea Mombasa, nimepiga, Nairobi. Nimepiga show Kwale, nimepiga hii Kenya nimezunguka ndugu yangu. Kote taja name them. Yaani coast region yote. Lamu yote name them. Ndio yeye anakuambia wewe ni msanii mkubwa.
unajulikana coast yote mzima. Sasa my message to all coast musicians and any artist from coastal region, you guys, you have to keep yourself clean. Wacha kuambia kizungu. Angeli Kiswahili. Unajua, primary yake alisomea mahali. Nyota ndogo, nyota ilibaki kukua ndogo kwa sababu huwezi ngara. Umeparara kama kunguru za Mombasa. Ai, tena. Nyota ndogo ameanza kujikakamua na watoto wadogo kina Steve Simple Boy. Bezi Simbo anajikaza. Nyota ndogo anataka kurudi kwa brand kwa sababu ya Steve Simple Boy. Ajaribu kungara ngara kidogo. Wacha nikwambie, utaparara. Nyota ndogo ameimba wimbo gani? Oh, kuna watu na viatu. At that time nilikuwa na mheshimu na muona kama mrembo mwingine anafanya kazi. Kumbuka sauti na hiyo wimbo yake. Namkumbuka na hiyo ngoma moja. Alikuwa anasema ni wasanii wadogo. Ni wadogo hawana kitu. Nyota ndogo ameparara mazuri, ukienda Mombasa ukimuona. My friend, I'm telling you the truth. Mombasa, ukienda Mombasa utapata Nyota ndogo ndio kati ya wasanii ma legend ambao walitrend wakazimia. Nyota ndogo amezimia kama nyota yake ndogo. Haitaikuwa kubwa. Ameparara. Lakini hiyo jina likona na si abadilishe jina. Mimi so that's the message. Mimi ningekuwa yeye ningejiita nyota kubwa. Ajiite kubwa ya wapi? Mm. Kubwa na ana nyota. Kama ninjiite Kaskulu. So we can call it a day. Wasanii wajipange. Wacha nitoaambie wataona hapo, wata comment. Yes. Au wote umesema